Hi guys, happy Sunday bamutu badiko. Leo tunapika kitu kinaitwa Chinese steamed egg. Tutaanza kwanza kwa kupasua mayai manne ndani ya bakuli safi. Tutaendelea kwa kuweka kikombe kimoja cha supu ya kuku aka chicken stock. Tutaweka na kikombe kimoja cha maziwa fresh. Kwa kutumia mchapio wetu tutachapa whisk mpaka kila kitu kiwe rangi moja. Kisha kwa kutumia kichujio tutachuja mayai yetu kuhakikisha hatuna mabonge meaning there are no lumps. Tunataka tukila yai letu liwe smooth, no particles. Baada ya kuchuja kama hivi tutachukua mabakuli masafi madogo ambayo yako oven safe na tutaenda kuweka mayai yetu. Bakuli 3 hapa zimetosha. Baada ya kuweka mchanganyiko wetu wa mayai tutachukua kijiko na kutoa haya mapovu ya juu. Hakikisha there is no foam, hamna povu, sababu tunataka mayai yetu yakiiva yawe smooth, very soft glossy hapo juu. Kwa sababu tusipotoa hili povu, hayo mayai yakiiva juu nayo yatakuwa na mabonde hayo mapovu, and we don't want that. Baada ya kuweka mayai yetu kwenye bakuli, tutaenda kufunika bakuli vidogo na cling film. Tumia toothpick kuweka matobo mawili ili kurelease steam. Hapa nina sufuria, chini na maji, nimeweka huo wavu katikati na nina mfuniko juu. Mtengeneza kitu kama steamer, sawa Tutaweka bakuli letu kama hivyo, tutafunika na kuacha mayai yetu yaive kwa dakika 18 mpaka 20. Baada ya dakika 20 tutaenda kutoa sufuria yetu na kuiweka pembeni. Hatutoi mayai yetu kwa sababu hatutaki yapoe, tunataka yaendelee kubaki ya moto mpaka saa ya kula. Hapa tunaendelea kutengeneza chili oil yetu. Tutaweka sufuria jikoni na wakati inapata moto tutaweka mafuta aka cooking oil kama kijiko kimoja na nusu, chakula kinatosha. Baada ya hapo tutaendelea kwa kuweka siagi aka butter, na hapa natumia siagi yenye chumvi. Tutaacha siagi yetu yeyuke, kisha yeyuke tutaendelea kwa kuweka kitunguu maji. Hapa nina kitunguu maji kimoja kikubwa ambacho nimekata vipisi vidogo aka finely chopped. Tutapika sasa hivi vitunguu maji mpaka vianze kulegea na kuwa translucent. Vikianza kuwa translucent kama hivi, tutaendelea kwa kuweka kitunguu saumu. Hivi ni vitunguu saumu vile vipisi vitatu ambavyo nimekata navyo into small pieces. Vitunguu saumu vyetu vikianza tu kutoa manukato aka kuwa fragrant, we are good to go. Tutaendelea kwa kuweka garlic powder aka kitunguu saumu kilichokaushwa. Tutaweka na onion powder aka kitunguu maji kilichokaushwa. Tutaweka pia paprika, tunataka kale karangi kale ka reddish brown flani kama karangi ka udongo. Yes, kijiko cha chai cha paprika. Tutaweka pia nusu ya stock cube, na maanisha nusu ya kidonge cha supu ya kuku, and oh my god, it smells amazing. Tutaweka pia kijiko cha chai cha chili flakes au pilipili, kama una pilipili ya unga weka, kama unataka fresh weka. Tutaweka maji ya limao zima la size ya kati, na mwisho kabisa tutamalizia kwa kuweka vijiko viwili vya kula vya soy sauce. Jamani, si mnajua Monalisa, nisipotia soy sauce sijapika mwanawane. Tutakoroga vizuri na kuacha chili oil yetu iive ama ipikike kwa dakika nzima. Baada ya dakika moja jamani, tumesha kamilisha hili jambo letu, we are good to go. Lakini kabla tujazima jiko, we must taste for seasoning kuhakikisha kila kitu kwa mahali pake na perfect. Hapa tuko tayari jamani, tunazima jiko and we are ready to assemble our dish. Tutarudi kwenye mayai yetu na kufungua sufuria, na kama mnavyoona bado ya moto. This is exquisite. Tutaenda kutoa cling film na kwa kutumia kisu tutaenda kutengeneza mikato kwenye mayai yetu. Look at how soft they are. Kisu tunakwambia kinapita tu, kina slide namna hiyo. Shuka chini, kata pembeni, we are good to go. Na kwa kutumia kijiko kidogo tutaenda kumimina hiyo chili oil yetu. Ile mikato itaruhusu tunakwambia chili oil ishuke mpaka chini. Tutagarnish kama hivyo na chives, na kama kawaida yetu jamani, it is time to taste. Hichi chakula pia kinaitwa egg custard, ni kitamu. Ona yeah, it's so soft, so jiggly kama jello, na hiyo chili oil jamani unawashwa, unapata nakwambia uchachu, so good. Jamani, sio kila siku kukaanga mayai, sio kuchemsha, mnatengeneza mabomu. Pumzisheni hayo matumbo leo, jaribuni hii design ya mayai, sawa Haya, ngoja nikaandalia wanangu chai jamani. Perfect. Bye guys.